inasema ya kwamba but the Lord came down to see the city and the tower the people were building. The Lord said, if as one people speaking the same language, they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Come, let us go down and confuse their language, so they will not understand each other. So the Lord scattered them from there over all the earth, and they stopped building the city. That is why it is called Babel, because Lord confused the language of the whole world. From the Lord scattered them over the face to the whole earth. Hii ni maandiko tulikuwa tumesoma. Ni wakati wale wana wa Babel walikuwa wanajenga the Tower of Babel. Lakini tukasoma walipokuwa wakijenga walikuwa wanaongea lugha moja, wakiwa na nia moja. Walikuwa wanaambiana kitu kimoja. Lakini mahali kimenishangaza ni hapa kinasema kwamba but the Lord came down to see the city. Mungu akateremka kuona huo mji ambao walikuwa wanajenga. Mungu akateremka kuona. Imagine Mungu anateremka, anatoka juu mbinguni kuteremka kuona. Wakati aliteremka kuona, maandiko yanatuambia ya kwamba and the tower the people were building. Na ule mjengo walikuwa wanaoujenga. Mungu akateremka kuona ile building, mjengo ambao walikuwa wanaujenga. Alipoteremka, maandiko yanatuambia ya kwamba the Lord said, if as one people speaking the same language, kama watu wanaongea lugha moja, the Lord said, if as one people speaking the same language, they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Kama watu wanaongea lugha moja na kuwa na umoja, hakuna jambo watakayejaribu kulitenda likose kutendeka ama ikuwe gumu kwao. Kwa sababu wanaongea lugha moja, wanaongea wakiwa na umoja na wako na nia moja ya kujenga. Lakini maandiko imetuambia ya kwamba inasema ya kwamba come, let us go down and confuse their language, so they will not understand each other. Lakini Mungu akasema, kujeni tuteremke huko duniani, to confuse wasiongee lugha moja. My dream was, wakati Mungu anatutazama, wakati Mungu anatazama huduma iliyo ndani yetu, wakati tunamtolea ibada ya sifa, akiinuka katika kiti chake cha enzi. Nilipokuwa natafakari hilo nikajiuliza, wakati tunamtolea Mungu ibada ya sifa, akiamuka katika kiti chake cha enzi, anakuja kupokea sifa ama anakuja kulaani ama kuzikataa. Nikaangalia kuna Cain and Abel. Wakati Mungu alikuja kupokea zile dhabihu, kuna ile alipokea na kuna ile alikataa. Na ni sisi tunafanyia we are building the body of Christ. Sisi ndio the builders. Si inaitwa builders, wajenzi. Wakati tunajenga mwili wa Kristo, tunaujenga tukiwa na nia gani? Kalama tunazo, tunatumika tukiwa na nia gani? Kwa sababu gani? Mungu alisema wacheni tuteremke, confuse wale watu wasiendelee na mjengo. Nikajiuliza, yaweza kuwa ndipo watu wengi wanainuliwa kwa karama, wanainuka wakati wanaenda kufika kilele, Mungu anainuka anasema, pale sio mimi ninasifiwa, wacha niende kile kipawa nikishushe. Mungu akasimamisha mjengo, na vile walikuwa wamejitoa na kuchoka kwingi, wakasimamishiwa mjengo, wakakosa kunena na lugha moja. Wewe tuko na biashara, unajua wako wanajua kile kinaendelea juu mbinguni,
Yaweza kuwa wewe unafanya bila kujua mbinguni kunaendelea nini. Mungu anapotazama anaona nini? Wakati unafanya hiyo biashara, Mungu akitazama inamtukuza ama ni ya kumdharaulisha? Wale walisema kwamba wacha tukatenge huu mnara tukajipatie sifa. Chochote unachokitenda ni kwa faida yako upate sifa ama ni Mungu apokee utukufu? Sisi tuko na familia. Wakati Mungu anatazama boma zetu, anakuja kuzibariki ama kuziraani. Chochote tunachokitenda tunakifanya ili Mungu akaweze kupokea utukufu ama tujitwalie utukufu? Kalama tunazo tunazitumia ili Mungu akatukuzwe ama ama tukajipatie majina makuu? Imagine Mungu aliinuka tu katika kiti chake akawaambia twendeni, tukawa confused wasiendelee na mjengo. Wakati Mungu akiwa juu mbinguni anapotazama huduma tunazozifanya, anapokea utukufu, anakuja kutubariki kwa ile kazi ambayo tunaifanya, ama anakuja kusimamiza ama kukuambia na usiendelee na hiyo kazi? Ndipo unaona watu wengi wanainuliwa kwa sababu Mungu ajitwalie utukufu, asifiwi, ama sio yeye anahitajika inuliwe mahali pale, wanajinua. Unaona mtu alikuwa ameinuka anashushwa. Kwa sababu gani? Hakuna mahali Mungu alipata nafasi. Wacha tujiulize mchana wa leo, ile kazi tunayoifanya kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu, ni Mungu apokee utukufu ama ni tujipatie jina? Panesa pesifa. Lolote tunalolitenda, nikajiuliza, mtu anaweza akawa na biashara, ana shida kuomba, amejitahidi, unasipata ile biashara iliisha. Ni Mungu alisimamisha. Unajua, yaweza kuwa sio Mungu alisimamisha ama ni Mungu alisimamisha. Ni vizuri kwetu tujiulize, ni nini hicho ambacho nilikuwa ninakitenda kilisimama? Yaweza kuwa Mungu alitazama akaona hatukuzwi kupitia kile nilichokuwa nikikitenda. Lolote ninalolitenda ni ili Mungu apokee utukufu ama nijulikane. Familia, hata wenye wanatutazama, kalama tunazo, ni Mungu ajitwalie utukufu ama ni sisi tujulikane? Nilistajabu kusikia Mungu aliamuka, sio kukuja kubariki, aliamuka kusimamisha mjengo. Yaweza kuwa jambo tulikuwa tumeanzisha ama ulikuwa umeanzisha, hata nikaenda mpaka kwa group, vikundi. Waweza kuwa umejiingiza katika kikundi fulani, Mungu atazame aone na katika kile kikundi hapo mimi situkuzwi, itabidi nifanye kitendo. Mmoja wao atoroke na pesa, ile kikundi itabaratike. Hapo wanaziita ni groups, zile vikundi za wamama ama vikundi zingine. Unapata ile kitu imeisha, kumbe ni Mungu aliinuka akakuja akaleta confusion. Hakuna mtu anaelewana na mwingine. Kuwe ni family gathering, watu walikuwa wanakusanyika, Mungu akaona na katika hii family gathering sio ati mimi nitukuzwe, ni mambo zao, ni wajulikane, ni waanze kuabudu miungu. Unajipata watu walikuwa wakipatana, wale hawapatani, na wale wakasema ni nini kilisababisha. Wale hawakujua ni nini kiliendelea, walijipata tulikuwa tunaongea lugha moja, huyu ninamuitisha mawe analeta mjanga, hawajui ni nini kiliendelea juu mbinguni. Kumbe kulipangwa mbinguni, wacha tuteremuke tukalete confusion. Yaweza kuwa kuna familia walikuwa wanapatana, walikuwa wananena kimoja, Mungu akaona na hawa wakiendelea hivi, wakishikana hivi, sio mimi nitukuze, wataanza kuabudu miungu, wataenda kwa vikundi zingine, wataanza kuwa na imani nyingine, itabidi wasabaratike ndio huyu waendelee na imani kamili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tujiulize mchana wa leo,
Ni nini hicho Mungu anaweza akatazama? Ama Mungu akitutazama anaweza kukuja kutubariki ama ni kulaaniwa? Mungu hajalishwi na ile kazi, hawakujalishwa na ile kazi walikuwa wameitenda mbeleni. Hakusema na vile walifanya kazi ngumu, na vile walifanya kutengeneza matofali, na vile walifanya kazi ngumu kuichoma. Mungu hakujalishwa na hayo. Alijalishwa na ni mimi nitukuzwe. Na ndipo haijalishi kana kwamba mtu alikuwa juu kiasi gani, alikuwa mwimbaji kiasi gani, alikuwa mtumishi kiasi gani, alikuwa anajulikana celebrity kiasi gani, kususa kwa Mungu, kwa Mungu. Mungu alipuliza Nebukadneza. Si Nebukadneza alipulizwa nyara. Hakujali kana kwamba ni mfalme anasimamia mataifa. Hakusema watu watasema nini. Alipulizwa nyasi kwa sababu hagawani utukufu na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakujalishwa. Yule alikuliwa na wadudu wanaitwa Herode. Hakusema huyu ni mfalme. Wakati aliona hatukuzwi, aliamuliza wadudu wa ukule na akabaki akiwa Mungu. Hakuangalia ile kazi walikuwa wanafanya watu wale wa Babeli. Alileta confusion. Muendelee na matofali yenu. Hataki kujua kutaenda aje. Wacha tuchunge. Kazi tunayoitenda isikuwe ni ya bure. Karama tunazo isikuwe ni ya bure. Shetani alikuwa malaika, tunaambiwa hivyo. Lakini wakati alienda kujiinua, alifukizwa pio. Ile kazi alikuwa anaitenda mbeleni, hakuna mahali ilikumbukwa. Alihesabiwa Shetani, Lucifer, akateremshwa mara hiyo. Wacha kile jambo tunalolitenda, kitu ya kwanza tumtukuze Mungu. Ni familia, tumuinue Mungu. Ni karama tunazo, ni vikundi, wenye wako kwa vikundi. Wacha Mungu apokee utukufu kwa kile kitu tunachokitenda. Maneno tunayoyanena, Mungu apokee utukufu kwa kila kitu. Ndiposa wakati anaamuka ujiulize, na Mungu akiinuka anakuja kunibariki ama kunilaani? Na maneno nimeyanena, Mungu akiteremka, maombi nimeyaomba, atakuja kuyajibu ama atakuja kuisambaratisha? Bwana sifiwe. Kila mmoja wetu ajiulize, familia ninayo, ninaombea familia yangu. Mungu akifikiwa na haya maombi, atakuja kuyajibu ama atakuja kuifanya ya bure? Yule alisema, wacha tujenge ili tujipatie sifa. Mtu mmoja tu, Mungu akaona, tujipatie sifa. Mtu mmoja tu akakabisa. Mungu akainuka, amkeni twende. Wamesema wajipatie sifa. Wanese pesa. Mungu akakuja akisabaratisha. Kutoka kwingi, kujitoa kwingi kukawa kwa bure. Mchana wa leo ningeomba mmoja wetu, ile kazi tumeyafanya isikuwe ni ya bure. Familia tuko nazo, wacha Mungu apokee utukufu. Mungu anapotazama, tunamlilia Mungu. Wale walikuwa naomba Mungu, wanasema walikuwa naomba, wacha tujitahidi ili tujenge huu mnara, tujitwalie utukufu. Familia tunayo, tunajaribu kujitahidi kutengeneza familia zetu, tujulikane sisi tuko na familia mzuri, watoto wazuri, ama ni Mungu jitwalie utukufu. Lolote tunalolifanya, wacha tuweke Mungu mbele. Palese petifa. Na tukiweka Mungu mbele, akitazama, hata akiita malaika, atatuma malaika wa baraka, sio wa kuharibu, sio wa kuangamiza. Tusifanye tuletewe confusion katika maisha. Ukisikia mtu akisema mimi nasikia leo niko confused, isikweli ni malaika anatumwa confusion. Isijue kitenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Confusion sio ya Mungu. Wale walitoa confusion kwa sababu hakukuwa na Mungu. Hakuna wakati Mungu anaweza kukutumia confusion kama unamtukuza. Tubarikiwe sana. Nisema stabili. Wacha tukawe kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumelisikia neno lako vile uko umetujalia Bwana. Yaweza ikawa kuna mahali tuliyojiongoza Bwana, tukataka tujipatie sifa Bwana na ugawani utukufu na yeyote. Tunaomba msamaha wa dhambi Bwana. Tunaomba utakaso Bwana. Mahali Mungu wetu na Baba yetu tulikukosea, ili Mungu wetu bila kujua, tukijua, tunaomba Mungu wetu ukatusamehe Bwana, ukatutakaze tena katika jina la Yesu Kristo. Yeyote uliyetumia akina Musa,
akina Elijah, Mungu wetu na baba yetu, akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki na Abigael Bwana, walitenda hayo yote, ukapokea utukufu wote Bwana, ukawashindania Bwana. Kuna mahali umekosa kushindania Bwana, kwa sababu tunataka tuonekane Bwana, tumetubu kila mmoja wetu. Najua ya kwamba kuna Musa wa leo hawezi wakajinajisi mfalme, kuna akina Ibrahimu, kuna Elijah, kuna Danieli wa leo Bwana hawezi wakainamia miungu, kuna Shadraka, Meshaki na Abigael, kuna Paulo Bwana wa leo hawezi wakagairi imani yao, kuna akina Timotheo Baba, Mungu wetu na baba yetu. Na ndiposa Mungu wetu tumekusanyika mahali hapa ili tukaweze kulinua jina lako. Kuna Stefano wale Bwana hawezi akakana imani yake, hata kana kwamba anapitia katika majaribu Bwana. Stefano akachapa mawe. Mungu wetu na baba yetu, kuna mambo watu wako wanaweza wakapitia mfalme, lakini hawataikaidi imani yao mfalme. Tusaidie mahali tuligairi imani yetu Bwana, ili tukapokea utukufu, ukawani utukufu na mwingine Bwana. Wewe ndiye pekee unastahili kupokea utukufu. Tusaidie kila mmoja wetu. Karama tunazo Bwana, wacha tukutukuze wewe. Familia tunazo Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako. Biashara tunazo Bwana, sio tujulikane sisi ni wana biashara wako Bwana, ni wewe ukajulikane, ukatukuke Bwana kwa kile ambacho umekitenda. Majina tunayo Bwana, Mungu wetu sio tujulikane, wewe ukajulikane ukiwa ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Lolote tunalolitenda Bwana, wacha ukatukuzwe kwa hayo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali tumejitukuza Bwana, tukakosa kukuonea nafasi, tuomba msamaha. Onekania kila mmoja wetu kuanzia leo na hata kuendelea, utakuwa unapokea utukufu wote kwa kile unachokitenda Bwana. Kuna kile umekosa kutenda Bwana, maana tunaona ukikitenda Bwana tutajitwalia utukufu. Mungu wetu na baba yetu, tunaomba msamaha wa dhambi, ni wewe utatukuzwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda na tunakuheshimu, yani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tubariki.